Umekunywa uji wewe mwenyewe asubuhi ya leo. Na ndaona kikombe ndio wewe unapeleka kwa mdomo. Asante sana, Yesu ni Bwana. Amen. Tunamshukuru, tunamuinua. Amen. Hakuna mwingine kama yeye. Amen. Ndio. Ya Mungu asante. Asante. Kwa maana alinifufua. Ndio. Na maana nirudishie uhai. Ehe. Ndio mama. Sasa ninaona unakula. Una chakula ambacho unakula unasikia namna gani? Ninastahili kwenda kwa chakula. Lakini chusi hapo kwenda kwa. Uko unakula chusi? Asante sana. Kututumia nabii wa Mungu ambaye yemechare kwa ndata reretu. Nafurahi. Angarakan. Kwa kurejesha mama yangu. Nyan. Nafurahi. Angarakan. Mamangu angekuwa wapi? Katamona babo nyanya. Mamangu angekuwa wapi? Na sisi tungekuwa wapi kweli kama sio Mungu? Na kama singe tu kama tungejua Mungu. Kama kingeenda cha tarorati. Mamangu angeenda. Katamona yoncha. Angekuwa ameenda kabisa. Kata kiva nyapa nyaman. Tulikuwa siku ya Ijumatano. Kiasi sinyaba Ijumatano. Saa 12. Tole saa 12 manon. Tulikuwa tunajimba fiasi. Kumicha agapala fiasi. Tukachimba fiasi. Kiapala cha fiasi. Saa ili ya kulenga. Saa nambita ketani mluwati. Mamanga akatoka inje. Nuhonya alitisang. Akakucha kukaka hapo. Utabasala tani. Nikaangalia mamangu. Arasa yonya. Anataka ku nini? Anataka kuchikinga kwa nini kwa fence? Ana mpaka yonya kutinga ile karat. Akaanguka. Kachanta. Mimi nikakimbia. Aripan. Nikamshikilia. Ana mande. Saa hiyo mama yangu. Ataonea yonya. Damu inapiga sana. Kijana kisanyoman. Moyo inapiga sana. Aripan kisanyoman na mama kuna nyoman. Na anapumua sana. Akumungacha. Babanga akamshikilia tukamwambia baba situpepe hawezi. Babanga baada moja la babu na makisi. Akasema aje nishikilie tu hivi. Kama nyanda mata ba. Akashikilia. Mimi kuna mata. Nikafuata tu nyuma. Aripale. Akasema mamangu akafika kwa kitanda. Kwa tigeru kuna na parai. Akasema munishikilie nikae chini. Kama la namanda tabangu. Tukashikilia kaka chini. Yanda mata kuburumu. Damu ilikuwa inakimbia sana. Kirio kisanyoman. Akaitisha maji. Tukilogonopal. Tukakaa kidogo akasema munifinye mgongo. Itamala alatangila purapatal. Akasema munifinye tukafinye mgongo. Kelo puranda kipracha. Kidogo miguu. Kidogo lagelien. Kidogo makoti. Kutungai. Kifua. Kutaka. Akatusumbua sana. Kuchusechanyoman. Na anaanza kusimia. Akutork mista. Nikarudi kushika roho. Ayimla na mkulu. Amenyamaza. Kesa. Nikajua ameenda. Alitoa lakini kwa.
Nikashika uso. Anama uletaka, uletaka. Nikarudisha ngozi ya macho. Ayo kwa kwani ti, anama ile ndo kwa ayo kwa. Aiteremuki vizuri. Nikurukunya nyakara. Nikamuliza babangu. Hata ya babu nyan. Hii mama ameenda. Kiwa yote ni. Nikaona hapa. Asa wale hiyo. Asa kutetemeka. Atorapata. Nikatora, nikakimbia nje. Haripasan. Mtoto ya dadangu akanifuata. Kiripani mwanda ajatancha. Tukapiga nduru nje. Yeriri ya sang. Majirani wawili wakakuja. Kukua paralishwali wade. Na waka hapa sai. Amito ni yete yelele ye. Awaka hapa sai. Naminye yete yetele ye. Akaniuliza hivi ni nini mbaya? Kile jana hivi nini kiaenye? Nikamwambia mama anga ameenda. Amwacha alikikuwa yonye. Akasema anaendaje na alikuwa hapa nje saa ile. Kumwele wete la nini angwanya kambili ilesanya tai. Wakaingia kwa nyumba. Kulipika. Wakafungwe yu majo. Kungangani chai. Wakaona. Kusuwa. Akasema ameenda kabisa. Kumwele kikuwa nyoman. Nanduki yako waka hapi. Amwana wairuka. Nikamwambia sijui. Amwacha ala mungu tanye. Wakatoka wakaenda kutafuta. Kupa beti kia baki yaru. Na wakalete. Akumutu. Na wakaingisha kwa nyumba. Akulunyindaka. Lipa afika nyumbani. Kukura lakayu. Aka nifungulia mlango. Yapo anuko kat. Aka niambia ingia huko ndani. Kilinda anulipia kakai. Nilipo ingia ndani. Atunika lakaka. Nikaona mama angu amelala. Asu wayonyaka mikuruwai. Nikaona madada angu analia. Asu watipi chale mikulocho. Nikauliza mwanalia nini? Alenja ambane tolo chokwa. Mama acha kufa bado anapona. Alenja damu ya kumayoka sapai. Nikatoka nikaenda. Nikatoka nikaingia nje. Awunja agata ngusang. Na nilikuwa nimejua tu mama amekufa. Nikuwa mkitalaki mayo. Sikutaka kuonesha dada yangu mama amekufa. Mama ngapori kini pipi cha laki mayo. Abana. Omo. Aa. Nikakaa nje na nikalia. Mburo sanya lakam. Kapisa. Aloka nyaman. Nikajihurumia sana. Ashoja kwa nyaman. Mama ni mzima sasa usilie. Nijo nyo karambia ni mele. Tunasherekea kufufuka kwa mama. Jana endelea kueleza. Ilikuwa siku ya Jumatano wiki ingine. Kiasi si ya Jumatano wiki na kiwer. Tulikuwa nyumbani hakuna neno. Kimbicha kau kale maminye ngalio. Tulikuwa salama. Kimbicha nyokarabu. Hata nikachimba kafiasi ilikuwa kwa shamba hapo. Hata topo la fiasi njoki mikupare nyamu. Ili nifanye mbegu. Tayo likukasu. Na tukongea tu na yeye. Kengola anachapa mko njinde. Mama sasa 12. Akateramuka kwenda kujisaidia. Kufika huko. Kumbe alisidiwa na ugonjwa. Na huyu mama asemi. Nikapata mama anatetemeka. Pia na kuhema. Alikuwa akipumua zaidi. Basi mimi nikachukua polepole. Mpaka kwa nyumba. Nikaweke kwa mahali kwa nyumba mahali iko kitanda. Na hii kitanda ni ya kuunganishwa mabenchi. Basi akakaa hapo. Akaniambia sijisikii vizuri. Nikamwambia imekuaje mama? Akaniambia nasikia viungo vyote. Mwili yote sijisikii. Nikatubu kwa ajili ya familia yao. Nikatubu kwa ajili ya familia yetu. Mama nasidi kuwa mbaya zaidi. Kufikia saa tano. Mwisho mama akasema lete maji. Tukapatia maji. Akakunywa. Tukaambia sikunywe maziwa mama. Akasema sitaki maziwa. Akakunywa maji. Saa kidogo tena maji. Baada ya ingine maji. Baada ya ingine mfululizo. Kidogo hiyo mama. Akaita msichana yake. Akaita msichana mdogo namna hii. Wa miaka 12. Akamwambia. Esther. Wewe umekuwa mkubwa.
Sasa umetosha hata kufua nguo yako. Utakaa na baba yako. Akarudi mahali mimi niko. Samson. Samson. Hii ni wakati wangu. Wewe umenifanyia yale yote umenitendea. Tangu tuishi na wewe. Mimi niko nawaacha wewe. Akachinyosha. Kuchinyosha. Mama akafanya. Wakati huo mama ali Na roho hakupika tena. Hakupika tena. Uliangalia kabisa kwa jua mke wako ameondoka. Totally kabisa alikuwa amenyamaza, kila kitu ilikuwa amenyamaza. Sasa ulipoona mama amekufa ulichukua hatua gani? Wakati sasa niliona niliona mama kabla mama hajakufa, wakati amesidiwa zaidi, nikachukua hatua ya kupiga simu, nikatafuta network, nikapiga simu kwa mama ambaye ni mchane ambaye alikuwa ameenda kesha. Ulipata network wapi? Maana naona hiki jiji hakuna network hata ya simu. Nilienda hapo nje kutafuta. Mhm. Bahati mzuri ikashika, nikapigia hiyo mama. Huyo mama naye akapigia pasta yangu. Senior pasta. Sina pasta, aka forward, si, akanipigia, nikamwambia mama ako ameshidiwa zaidi na sijui itakuwaje. Mm-hmm. Sina pasta, akaandika message kwa nabii wa Mungu. Ndio. Hiyo message haikuchukua masaa, ikajibiwa mara moja. Ndio. Mimi kupokea simu nikaambiwa na nabii wa Mungu, nikaambiwa soma hiyo message, na nabii wa Mungu ameongeza neno ya kwamba it is well. It is well. It is well. Na ukapokea hiyo neno namna gani? Nikapokea hilo neno kwa uzito, na nikajua ya kwamba neno ambalo limetoka katika kinywa cha nabii lazima iwe tick. Ndio. Wakati niliambiwa na pasta yangu ya kwamba imekuwa it is well, mimi nikasema kuna nini ingine tena? Kuna nini?
katika chafya. Akapumua kidogo. Tukongojea. Atukushika. Tukufungua hiyo nini malazi. Akapumua sana. Akaanza kupumua. Mimi nikaenda hapo. Nikafungua hiyo siti. Na kutupa kando na blanketi. Akaniangalia. Nikaona hiyo macho imerudi kidogo. Akaniambia nimshikilie akae chini. Mimi nikaogopa. Nikaita babangu nje. Kuja umshikilie akae chini. Akakuja akashikilia akakaa chini. Akaniambia si umeona amepona. Nikaambia amepona. Akaniambia kuja ushikilie. Nikashikilia. Na bado natetemeka. Akaniuliza. Ni nani amenirudisha? Nikamwambia ni Yesu. Akarudia tena. Akaniuliza tena mara ya pili. Ni nani amenirudisha kwa nguvu? Nikamwambia ni Yesu. Akasema oh Mungu wa Nazareti. Na akaanza kuimba. Mungu wa Israeli. Tukaanza sasa kuimba. Tukasherekea. Mpaka asubuhi saa 11. Akalala. Tukasherekea hivyo. Na watu wakakuja. Tukasherekea hivyo. Hata mpaka saa hii bado tunasherekea. Narudisha Mungu shukurani kwa kutuma nabii wake. Kwa nyakati wa mwisho wa kufufua wafu. Kwa nabii, Mungu wa nabii, Mungu wa nabii, Jehova, Mungu wa nabii, Mungu wa nabii, Jehova, anafufua, Mungu wa nabii, Jehova, anafufua, Mungu wa nabii, Jehova, anafufua, Mungu wa nabii, Jehova amefufua. Mungu wa nabii Jehova amefufua. Ile yote mlisikia hapa ni namna hiyo. Na hujoni kalbe kampaye tela tanyoni. Na hivyo tushukuru hii Mungu yetu ya nabii. Kwa hiyo kile tarara tunyoni kwa hiyo talentero. Tuelewa. Akiangu tuyo. Ambo. Na tuelewa. Akiangu tasetele. Ni Mungu ya nabii. Tereratu ni bawa rikoenda tereratu. Ni Mungu ya kutisha. Tereratu kusimu. Kwa hivyo sasa. Kanyona ye. Kwa dunia msima. Amuachi na huni kumakul. Mungu ya nabii ndio Mungu. Tereratu ya nabii ya tereratu. Nisiye Mungu asante. Yo kina karara tsara. Bisha rosa ile ilikuwa ngeosa sahi. Nyoga yo kurosa nyoga ta kinde ni. Nyoga yo kisapo. Mungu asante. Akombe ye.
Turudishie Mungu hii yetu hii. Kenyo kina tarara tunyonye tenye. Asante. Sara. Alafu mjue hakuna Mungu mwingine kama hii ya nabii. Kongo tunamwambia baraka mpana wala kutoa alikoran. Na leo kila sisi kumi ilikuwa ongei Kiswahili. Ah sisi bila kufaimu kula na Kiswahili. Ndio mpaka nimeongea na. Yeah.
Thank you.